Yesu Kristo. Na katika jioni ya leo ninayo furaha kubwa kwamba tuko pamoja katika nafasi hii ndogo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tutajadili maandiko mafupi kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 41 fungu la 10 ambalo lina maneno machache ya kutufanya tuwe na moyo mkuu na tujitegemeze kwa Kristo mwenyewe. Tunasoma pamoja katika kitabu cha Isaya sura ya 41 fungu la 10, anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haya ni maneno anayosema Mungu mwenyewe akikusii ndugu mpendwa, katika harakati zote za maisha, katika njia zote unazozipitia. Amin. Yeye ni Mungu na ni mwaminifu na wa haki. Lile aliloliahidi atalitenda katika maisha yetu. Ila kikubwa ni kwamba mimi na wewe tuwe waaminifu katika jina la Yesu. Amina.